na lengo la kikao hiki ni jinsi gani ya wao kujiandaa na umwagikaji wa mafuta ya bahari au kwenye maziwa. Lakini tuliokutana nao leo hapa, hayo makampuni makubwa ya uagizaji wa mafuta hapa nchini, ni kuona ni jinsi gani ya kuanzisha umoja wa kupambana na umwagikaji wa mafuta yanapotokea nchini. Na TASAC wanatuita kwa sababu sisi wadau ni watu wa karibu zaidi kuhakikisha tuna recover mazingira haraka kadri inavyowezekana wakati tatizo linatokea. Lakini pia mafuta yanapomwagika kwenye mazingira yetu hasa ya bahari yanaharibu hatalishe ile value chain yote, kwa sababu samaki wanapokula zio chembe chembe za mafuta, ukweli ni shida, kwa sababu sisi tunakwenda kula samaki na wanasababisha madhara makubwa sana. Lakini pia unapo recover mafuta haraka baada ya kuwa yamemwagika, unakinga gharama nyingine kubwa sana. Wito wangu ni kwamba wadau wetu tayari kuweza kuanzisha umoja haraka sana iwezekanavyo, hata kama ni kesho, ili tuweze kufanikisha kuanza kusanya nguvu, kuvipata vifaa tuweze kuvitumia in case kwamba imetokea tatizo lolote. All spill ambao sasa unajua sasa hivi matumizi ya mafuta yamekuwa ni vyombo vingi sana, wadau wengi sana mafuta. Sasa kwa hivyo tutakuwa na vifaa hivi, na imani kwamba tunaweza kujiweka katika safe position in case imetokea all spill, tunaweza kudeal nao bila kuleta athari katika nchi yetu. Kuwa na shirikisho la pamoja kwa ajili ya kurespondi inapotokea ajali ni kitu muhimu sana. Kwa nini ni muhimu? Umuhimu unakuja kwa sababu ili uwe na e-response team, gharama ni kubwa sana, kwa sababu unahitaji uwe na vifaa, na vifaa vingine inakuta ni very expensive. Lakini pia unahitaji uwe na timu, na timu inatakiwa iwe kubwa kwa ajili ambayo iwe trained pia, na training za haya mazoezi ni expensive pia. Sasa basi tunapokuwa kwa pamoja tukiunganisha nguvu zetu inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa sababu gani? Hata gharama ikiwa baada ya kampuni moja kubeba labda gharama unakuwa na kila timu yake, inakuwa sio efficient sana. Lakini mkiwa mmeunganishwa kwa pamoja na mkachangia, unakuta mwisho wa siku kila kampuni inatoa gharama inakuwa ni ndogo na inakuwa ni more efficient.